Ufu, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, wanafamilia wa marehemu Padre Mathias Isaka na ndugu zangu wote mlioko hapa, tumsifuni Yesu Kristo. Basi wanasema kifo hakizoeleki, lakini napenda kuchukua muda huu mchache tutafakari pamoja kuhusu fumbo la kifo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, Mwenyezi Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Alafu ukiendelea sura ya 2 mstari wa 7, nitasoma, basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanamume kwa mavumbi ya udongo, akampulizia pumzi ya uhai, na huyo mwanamume akawa kiumbe hai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoyafanya yale mavumbi hayakuwa na uhai, lakini alivyopulizia uhai ukaingia, roho ya Mungu ikaingia ndani ya mwanadamu. Kitabu hicho hicho Mwanzo sura ya 2 aya 15, basi Mwenyezi Mungu akamtoa huyu mwanamume akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo kama mtu umeangalia kwa makini, Mwenyezi Mungu ameshatoa zawadi mbili hapa kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amejitoa zawadi kwa mwanadamu kwa kumpulizia pumzi, kwa kushare uungu wake, roho yake na mwanadamu. Ndio maana tunaambiwa roho ya mwanadamu haina mwanzo wala mwisho, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mwanzo wala mwisho. Zawadi ya pili, anamkabidhi mwanamume kazi. Ndio maana huwa nawaambia watu, wananichukia sana vijana, ninasema nawaambia wasichana, usikubali kuolewa na mwanamume asiye na kazi. Kwa sababu keshapewa zawadi. Mwanamume aliambiwa fanya kazi, alipewa kazi, fanya. Hatusemi ninyi msifanye, lakini tulipewa zawadi ya kazi. Kwa hiyo kazi ni zawadi ya pili Mungu aliyompa. Ukiendelea kitabu hicho hicho Mwanzo sura ya 2 16 mpaka 17, Mwenyezi Mungu anatoa maelezo, the instructions. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda hayo hakika utakufa. Tushike hapo, mimi sitaki tuachane njiani. Mwenyezi Mungu anasema ukila hayo matunda niliyokuambia usile, najiapisa kwamba utakufa, najiahidi utakufa. Na ukumbuke Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, na mtakatifu harudi nyuma kwenye maneno yake. Anaendelea Mwanzo sura ya 2 18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi. I will make him a helper. Ezier Mungu alijiita mara 89 kwenye Biblia. Kageuka kamwambia mwanamume, nitakutengenezea Mungu Ezier, mwanamke msaidizi wako. Na tunafurahi sana saa nyingine, si wanaume, kwamba wanawake hamjui hiki. Mnafikiri mkiitwa wasaidizi
mnaitwa ni watu wa chini sana. Huwezi ukamsaidia mtu ambaye ana uwezo. Mimi umri wangu ukipanda zaidi ya hapa nitashindwa kupanda hizi ngazi. Nikakuita unisaidie. Ni nani mwenye nguvu hapa? Ni yule anayenisaidia, sio mimi niliyeita unisaidie. Lakini ninyi mmepotelea kwa hapo, na sisi wanaume tunasema alhamdulillah, muendelee namna hiyo, maana mkijua tutapata shida sana. Kwa hiyo tuendelee. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito. Hii nimeita mystical sleep. Kwa wale wanaojua, kuna sehemu nyingi unaweza ukaandika hata kitabu kuhusu usingizi aliomletea Adamu. Inaitwa mystical sleep. Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani alilala mystical sleep. Abraham alivyoitwa kabadilishwa jina kawa Abrahamu, ni mystical sleep. Kwamba Mwenyezi Mungu anapoleta hii mystical sleep, kinatoka chenye nguvu zaidi ndani ya kile kilichokuwa mwanzo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, akatoa ubavu katika Adamu. Bwana Mungu akaufanya mwanamke, na akamleta yule mwanamke kwa Adamu. Sio upepo wa kisulisuli uliomleta yule mwanamke. Mungu alimleta, na kumleta si kukabidhi. Kuleta ni ulimbwende, nimeeleza, ni kuonyesha. Akamuonyesha Adamu, na Adamu akamchukua akasema, nyama ya nyama zangu na ubavu wa ubavu wangu. Mimi sitaendelea kwa hilo. Mkitaka nieleze zaidi mnitafute siku nyingine. Sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia yule mwanamke, sikilizeni, atii. Neno atii ni hatari sana. Atii, umesikia? Atii, anamwambia atii. Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini. Mungu hakusema hivyo. Hebu tuone. Lakini mwanamke akajibu, twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini, lakini Mwenyezi Mungu alisema msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguse msije mkafa. Adamu alishafanya kazi yake, the primary duty of a man. Alimfundisha mke wake mila na desturi za alikokuwa yeye. Kwa hiyo wakati Mungu anampa Adamu instruction, mwanamke yule hakuepo, lakini tunaamini Adamu alimfundisha. Nyoka akamwambia yule mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivi. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama yeye, mkijua mema na mabaya. Basi mnajua kilichoendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiangalia kifo, kiliumbwa na Mwenyezi Mungu, ndio aliyekitamka. Sura ya 2. Sio shetani aliyetamka kifo. Mwenyezi Mungu alitamka kifo. Alisema mkila hakika mtakufa. Sasa kama kifo kilitoka katika kinywa cha Mungu, hakuna baya litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kifo ni kitu kizuri. Anayebisha asimame. Najua mtasimama, baadaye labda mtanishambulia, lakini niruhusuni nieleze. Kifo hakina shida na mtu, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu alisema mkigusa ule mti hakika mtakufa. Nitasema kwa Kiingereza. Death has to be activated. If death is not activated, it's useless. It was created dead. Tumeelewana?
Sasa tuendelee. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Alisema mtakufa kwa sababu yeye ni mtakatifu, na kwa vile ni mtakatifu hawezi kubadilisha maneno yake. God is simple and therefore he will not change his words. Yeye habadiliki. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu afe kwa sababu lile tunda liliguswa. Sasa ndugu zangu, ngoja nieleze. Je, mkisoma katika maandiko walivyokula lile tunda, Adamu na Eva walikufa? Tunaongea pamoja. Adamu na Eva alikufa? Si walikuwepo? Safi. Sasa walikuwepo. Sasa nawaelezea aina za vifo. Sio moja. Namba moja, Adamu na Eva walikufa kifo cha kiroho, spiritual death, ambacho ni kibaya sana kuliko kingine chochote kile. Nitatoa proof kwenye Biblia. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3. Sikilizeni. Adamu alipokuwa na umri wa miaka 130 alipata mtoto kwa mfano na sura yake, akamwita Seth. Mmegundua kitu hapo? Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, Mwenyezi Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sura ya 5 mstari wa 3, Seth anafanyika kwa sura na mfano wa Adamu, na sio kwa mfano na sura ya Mungu tena. Ile inaonyesha wazi kwamba kafa kiroho, hana uhusiano tena na Mwenyezi Mungu. Ule mnyororo uliokuwa umewaunganisha na Mwenyezi Mungu umekatwa. Kwa hiyo akamzaa anayefanana naye badala ya kufanana na Mwenyezi Mungu. Kifo namba 1. Hicho ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo wapendwa mlioko hapa, wenda wote ni marehemu. Sio cha marehemu watarajiwa, labda wako 2 watatu ambao si marehemu. Tumekufa kiroho. Kwa hiyo mnaweza mkangangana kusema tunamsingiza Padre Matias, kumbe wote tupo kwenye hali mbaya. Padre mmoja alitaka kufundisha waumini wake kuhusu hii siri ya kifo. Akatangaza parokiani kwake kwamba tuna msiba. Jumatano tutakuwa na ibada ya mazishi hapa, naomba mfike. Wakristo wakachanganyikiwa, ni nani amefariki? Sasa tulivyo waambia na wadadisi, watu walikuja kwa maelfu, wakakuta jeneza kama hili pale kanisani. Lakini padri alifunika pale kwenye kioo, akaweka picha ya kawaida. Nani akaweka kioo cha tunachojiangalia kwenye tunavyoenda kunywa ndevu wa mama mnavyojipamba. Kwa hiyo kila aliyekuja akiangalia kwa makini ndani anaona sura yake. Sasa kwa vile woga unafikiri macho yangu yakoje, mbona najiona mwenyewe? Mtu anarudi kimya kimya, anaenda kukaa. Paroko akasema tusimame, umpe Bwana. Wakristo wote wakaimba raha ya mil. Basi akawaambia, ninyi shida iko hapo, wafu wa kiroho, mmekufa kiroho, tumegawana, tumekata ule mnyororo wetu na Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. La pili, kifo cha pili ni kwa mwanadamu kumgeuzia Mungu mgongo. The departure of a man from the presence of God. Kuna watu wengi hasa nchi za Ulaya na Marekani, wengi wamejitangazia atheist, wasiomwamini Mungu. Wamegeuza mgongo wakamwacha Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, mkawaangalie, hakuna raha. Bila Mwenyezi Mungu hakuna raha. Mali haileti raha. Kifo cha tatu. Kifo cha tatu ni hiki kilichomkumba ndugu yetu Padre Matias. Mwili kuachana na roho. Sasa kifo hiki si kibaya vile.
Mwenyezi Mungu mwanzoni niliwaambia alipulizia pumzi. Aliumba udongo alafu kapulizia pumzi. Kwa hiyo ule udongo unaachana na ile pumzi. Udongo unarudi alikuutoa Mwenyezi Mungu, mwili, na roho inarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ya mahangaiko yetu ya kibinadamu, tunajua Mwenyezi Mungu hana madoadoa ya dhambi. Mwenyezi Mungu hana dhambi. Mwenyezi Mungu hafikiri baya wala hakipo kitu kama hicho. Sasa sisi kwa mahangaiko yetu ya kibinadamu tunazo dhambi, tunayo madoadoa. Sasa ule mwili na roho vinavyoachana, ndipo mama kanisa anatuambia salini mumuombee aliyewahi, ili kama bado ana madoadoa ya dhambi Mwenyezi Mungu ayasafishe, ampokee kwake. Hicho ndicho tunachokifanya sasa. Hiki ni kifo ambacho kila mmoja wetu tutaenda, na Mwenyezi Mungu ametupa mshale wa kutuonyesha kwamba wote tutarudi hapo. Ipwa yetu inatuonyesha hata ukilala kwa mgongo, kichwa juu kichwa chini na ni miguu juu, bado tukifunga kamba tutagota chini, kwamba wote tutarudi huko. Sasa tunachotakiwa ni sisi tujiandae kwa ajili ya kukutana na Mwokozi wetu. Sasa katika kujiandaa ni kupiga vita vile vifo vingine viwili, ambano vile ni process, vile vinachukua muda kukumaliza. Hiki ni cha mara moja, lakini vile ni vibaya zaidi. Tukivishinda vile vifo viwili vya mwanzo, hata cha mwisho kitakuwa sio shida, kwa sababu tutasema sasa narudi kwa Baba. Sasa naenda mbinguni nilikotoka. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kila sababu kuendelea kumuombea Padre Mathias, na sisi wenyewe tujikumbushe kwamba hiyo ndio njia yetu. Hayo ndio maisha yetu tu wasafiri. Tusingangane sana tukifikiri tutabaki hapa milele. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu atutie nguvu, tuendelee kumuombea na tumsindikize tukijua ndio njia yetu. Tumsifu Yesu Kristo.